Kamanda, mwenendo kwa mfano wa Yanga Afrika sasa unavyoendelea kwenye ligi unaonaje? Mwenendo sio mbaya sana na sio mzuri sana ukilinganisha na Yanga yenyewe ya misimu mitatu au minne nyuma, kwamba mwenendo kidogo umeshuka, kwa sababu Yanga ambacho nakiona kwa sasa hivi kinachowatesa ni mafanikio yao wenyewe na rekodi ambazo wameziweka kwenye misimu minne au mitatu nyuma iliyopita. Kwa hiyo wakijilinganisha, wakijiangalia na Yanga hii, wanaona kuna utofauti, na ndio unaona kelele zinapiga, makelele yanatokea huku, watu wanalalamika mwalimu, watu wanalalamika wachezaji wamechoka, watu wanalalamikia marefu, wanalalamika, lakini kubwa wanaangalia rekodi ya timu yao, namna walivyoiweka misimu mitatu nyuma na namna timu ambavyo ilivyo kwa sasa hivi na namna inavyocheza. Kamanda, kama unavyoangalia mpira unavyoangalia na mashabiki wa Yanga wengi wanalalamikia mwalimu. Je, wewe kamanda unavyomwangalia mwalimu yupo sahihi au mashabiki wapo sahihi? Swali lako lina majibu mawili. Mashabiki wanasema wana sifa kuu mbili tu, kuzomea na kushangilia. Wanapoiona timu yao haichezi vizuri lazima wazomee na lazima waseme. Lakini tutoe rai pia kwa mashabiki tu hapo hapo kwamba sehemu ya utaalamu waache utaalamu ufanye kazi, na sehemu ya kutoa maoni watoe maoni. Ukija kwa mwalimu, mimi sioni kama kuna sababu ya mwalimu au kulaumiwa kwa mwalimu au kama mwalimu ana mapungufu. Kumbuka Yanga huyu mwalimu anakuja mwalimu wa pili sasa hivi. Mwalimu wa kwanza alikuwa Romain Folz, aliondoka, ndo alioandaa timu mpaka pale alipofikia. Akaja mwalimu katikati ya msimu. Naamini kwenye football mwalimu anapokuja katikati ya msimu hana vitu vipi ambavyo anaweza akaviweka kwenye timu. Sana sana ataangalia wachezaji ambao wanaweza kumpa mafanikio, wanaweza kumpa matokeo ndani ya uwanja. Baada ya hapa end of the season akipewa tena timu ndo anaweza kuandaa timu namna gani wakacheze kwenye msimu ujao na namna gani ambao tunaweza sasa tukampima kuanzia hapo kwamba je, alikuta timu ambako iliandaliwa na mwenzake, amemaliza msimu, aidha amepata mafanikio au aweza kupata mafanikio. Sasa ameiandaa timu yeye kwenye msimu mpya, ndio tunaweza tukaanza kucomment sasa kwamba je, ana mbinu au hana mbinu, ana uwezo au hana uwezo. Lakini kwa sasa siwezi kutoa lawama zote kwa mwalimu. Bado mwalimu ana nafasi yake, timu ameikuta, imeandaliwa na mtu mwingine, wachezaji ni wamewakuta, ameletwa na mtu mwingine. Kwa hiyo tuache utaalamu ufanye kazi, lakini mashabiki pia wana nafasi yao na haki yao pia kulalamika, kwa sababu ndio timu yao pendwa na wanaumia na matokeo wanayopata. Kamanda, hapo umeeleweka kwa upande wa Yanga. Je, unavyoiangalia Simba kwa sasa unaionaje? Simba wameimprove. Kama nilivyotoka kutangulia kwa Yanga, wenyewe wanajilinganisha pia na Simba ya misimu mitatu au minne ya nyuma. Ukiangalia timu yao wanavyocheza, wanacheza vizuri kwa sasa hivi, hususan kwenye baada ya dirisha dogo wameleta watu ambao wana ubora, wameonyesha kwamba kuna kitu wanacho, kwa hiyo wameongeza kitu. Kwa hiyo ukiwaona Simba wanacheza vizuri na nafikiri walikuwa natamani kuiona timu yao ikiwa inacheza kwenye hiyo rhythm. Kwa hiyo nafikiri wako vizuri ukilinganisha na Simba misimu mitatu misimu minne nyuma. Kwa mfano kamanda, unavyoiangalia Simba, una asilimia kuipa inaenda kuchukua ubingwa? Yote yanawezekana. Mpira wa nchi yote yanawezekana. Simba anaweza akawa bingwa, Yanga akawa bingwa, au Yanga anaweza akawa bingwa, Simba asiwe bingwa. Kwa hiyo yote yanawezekana kwa wakimaintain kwa kila ambacho wanachokionyesha, kwamba kwa mechi zote zilizobaki mpaka msimu unaisha, huku akimwombea mpinzani wake au asimu wake Yanga akiendelea ku drop point, anaweza akawa bingwa. Kamanda, hapo umefahamika, maana yake inaonyesha moja kwa moja unaenda kuonesha raia kwa polisi na raia sio maadui. Ni sahihi. Polisi na raia sio adui, kwa sababu sisi tupo hapo kwa ajili ya wananchi, tupo hapo kwa ajili ya raia, na isingekuwa polisi bila raia. Labda kwa mtu ambaye hajui ni kwamba kwanza sasa hivi tuna mradi ambao tunasema polisi jamii, community policing, ambayo iko mtaani na lengo ni kushusha huduma za kipolisi mpaka kwa wananchi kule kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye kila kitu. Kwa hiyo tunataka tuilete jamii pamoja, na hata hii michezo ni sehemu kubwa sana au ni sehemu muhimu au ni nyenzo kubwa sana ambayo inaweza ikatumika kuwaleta wananchi pamoja. Hata hao wasemaji, tena nitoe rai kwa wasemaji wakubwa, kama wananisikia ndugu yangu kakaangu Ali Kamwe, kama wananisikia ndugu yangu na kakaangu Ahmed Ally, kama wananisikia na wasemaji wengine, wana platform kubwa ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama salimini kupitia hizi mic za vyombo vya habari tofauti, kwa sababu watu wengi wanawafuatilia, watu wengi wanawasikiliza. Kwa hiyo wanapozungumza mambo ya football pia wazungumze pia masuala ya amani na usalama nchi yetu.
message itakwenda kwa watu wengi na ujumbe utafika na nchi itakuwa salama salimini. Neno la mwisho kabla hatujaondoka hapa, tulikuwa tunauliza sehemu moja, unaonaje mwenendo wa timu yetu ya taifa tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofika? Swali gumu lakini jepesi pia, kwa sababu pia lazima uzungumzie record pia. Kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunacheza vizuri, timu yetu ilikuwa iko vizuri. Ikaja katikati hapa kidogo tumepita kwenye changamoto za juu chini, lakini ukiangalia AFCON iliyopita timu yetu imeshiriki kwa mara ya kwanza, timu imeweza kuingia kwenye 16 bora tangu nchi au tangu taifa hili iliundwe au lizaliwe. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Lakini watu wengi pamoja na yote, watu wanaangalia display ya timu kwa maana ya kwamba timu inavyocheza watu wanaridhika nayo. Kwa hiyo naamini na mimi niungane nao kwamba hatupo vibaya sana na hatupo vizuri sana. Nafikiri ni jitihada sasa za mwalimu ambaye mpya amekuja, anahitajika kwamba akae na wachezaji, aandae timu yake. Sisi ni waandaaji wa AFCON mwakani. Kwa hiyo nafikiri tukikaa na tukiandaa timu vizuri, mwalimu akapata muda mzuri, facilitation zikiwa nzuri, kuanzia kwa wadau mbalimbali, kwa maana wenyewe wenye mpira TFF, lakini mdau mkubwa amechezwa serikali na wadau wengine, nafikiri tunaweza tukawa tuna timu nzuri na tunaweza tukaleta ushindani kwenye AFCON ijayo. Asante sana, nikushukuru. Tulikuwepo na kamanda wetu hapa kutoka kaburi moja. Tunawashukuru watazamaji wote. Kamanda, unawagaje wananchi wako? Sisi tunawapenda sana. Sisi tunawapenda kama jeshi la polisi, tunawapenda sana. Tunawaomba kokote kule wanakonisikia na wanakonitazama, jukumu la amani na ulinzi kwenye nchi sio la polisi peke yake na wala sio vyombo vya dola. Ni wananchi wote. Kienda kusoma katiba au kusoma sheria zingine zote zinamhitaji mwananchi au zinamtambua kama mwananchi kwamba ni mdau muhimu kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Kwa kokote kule waliko tunawapenda na tunawategemea sana. Kwa pamoja tunaweza kuifanya taifa letu kuwa salama. Asante sana, mtangazaji wako alikuwepo na Solo Yanga. Tunashukuru sana, tutamtafuta mheshimiwa wetu awamu nyingine, sehemu nyingine tunaelekea wapi. Kwa leo tumeishia hapa. Karibuni sana. Kamanda, mwenendo kwa mfano wa Yanga Afrika sasa unavyoendelea kwenye ligi unaonaje? Mwenendo sio mbaya sana na sio mzuri sana ukilinganisha na Yanga yenyewe ya misimu mitatu au minne nyuma, kwamba mwenendo kidogo umeshuka, kwa sababu Yanga ambacho nakiona kwa sasa hivi kinachowatesa ni mafanikio wao wenyewe na rekodi ambazo wameziweka kwenye misimu minne au mitatu nyuma iliyopita. Kwa hiyo wakijilinganisha, wakijiangalia na Yanga hii, wanaona kuna utofauti, na ndio unaona kelele zinapiga, makelele yanatokea huku, watu wanalalamika mwalimu, watu wanalalamika wachezaji wamechoka, watu wanalalamikia marefu, lakini kubwa wanaangalia rekodi ya timu yao, namna walivyoiweka misimu mitatu nyuma na namna timu ambavyo ilivyo kwa sasa hivi na namna inavyocheza.